sasa kipindi kilichopita kwenye kikosi cha Police Tanzania. Yeye anapenda na ana test nzuri na Mafande. Sage Pascal wawa pasi ya Mhilu Yusuf Boko. Shabiki wa Simba, best collaboration ya John Boko na Nyavu. Imetoa hit song. Dakika ya pili tu ya mchezo, Ruvu shot hii. Hili ni bao ambalo limesubiriwa kwa muda mrefu. Ni kama biryani juma, ni kama mandi juma kwenye meza ya Somali. Imepikwa vizuri na producer Sage Pascal Wawa. Ikafanyiwa mastering iliyonyoka. Na mpishi Yusuf Muhilu, msanii wa viwango vya Billboard, msanii wa viwango Platinum, anauza hivyo John Boko asubuhi na mapema. Simba Sports Club wameingia wakiwa na utaka mchezo. Mohamed Makaka Muhilu ameingilia kati na Sifui Dafu Mzamiru Yasin. Peter Banda on the run. Ni Simba wakilelekea lango. Renato Sambros. Latos Chota Tama. There he is. People see. Mwamba Lusaka. Ni ambaye anatwanga gitaa la Kispanyola la Pablo Franco Martin. Na Ruvu shooting wana dance mziki wake. Hawana namna zaidi ya kukubali pace ambayo alienda nayo. Ni dhahiri wamekubali Latin America music. Peter Banda na acceleration ya hali ya juu sana amempimia Renato Sambros. Chama Clatus kashika nyuzi kubwa akapiga chini kabisa minor key. Kome imekwama kambani na ni Chama Clatus kwenye goli la pili kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu. Na kama haitoshe, hawa ndio washindi wa mwisho na rekodi nyingi za kombe la shirikisho la Azam Sports. Simba ni hulka tu ya mchezaji, ni tabia ya ndani. Kadhaa tumemwona kidrive timu kwenda mbele. Boko Zamiru Yasin, good setup Chama! Once again! Moja mshike Chama, mwambie bas! Kiangalia spidi ya mnyama, Simba ni kama haendi. Na amechagua kula majani. Ukoka mlaini wa Benjamin Mkapa ndio ambao unatafunika kwenye kambi ya Ruvu shooting. Sami Yasin alipishana na jaribio la kwanza la Boko. Mpira ukaanguka dodo chini ya mpira. Nukta chache tumetoka kumtaja Sage Pascal Wawa. Ni bingwa kuanzisha mashambulizi. Good setup. Ame press play. Clatous Chota Chama. Ruvu wamekutana na kitu kizito tena kwa Chama Clatous. Wanacheza muziki wanaopiga Simba, wanaimba muziki wanaoimba Simba. Peter Banda yupo pa Brahman Musa. Jonas Kude fanya safari. Cardial Michael ingiza ndani boli ile. Captain Boko! Kulu Kitanta Mantatele! Kulu Kitanta Mantatele! Na hakika kumwona pia John Boko, papa! Johnny, Johnny! Yes, papa! Beating Ruvu shooting again. Yes, papa! Nicho anachokifanya. Amelevel scoreboard kwake na Clatous Chota Chama. Akaandika bao la nne kwa Simba. Bali. Enok, Enonga. Chama Clatous. Cardial Michael. Mwega cross, Boko! Ruvu shooting wanakutana na El Nino kwenye first half. Cardial Michael amechonganisha waya. Umeme uliowaka ni grid ya taifa.
tizama namna ambavyo ilinyongwa boli ikawa own goal. Limchachafia vizuri sana Michael Masinda. John Boko hakuwa na chaguo zaidi ya kuweka mwenyewe kimiani. Goma imekwenda ikakwama. Mohamed Makaka marking CJ anao Zamiru Yasin wanatembea Simba kwa kasi nzuri. Chama Klatos ameupisha bado kwa kwenye miguu ya Kitenge Sare naye ameonja joto ya jiwa aloionja Mohamed Makaka kwenye kipindi cha kwanza. Cold as you like it. Angalia Chama kampimia Benedict Tinoko Jimson Manuke. Zuri mno kuiona baada ya mapambano ya muda mrefu na ni Super Saba ambayo imelipa. Lapana, Samir Yasin na mshindo kufua dafu. Ingia kati Jimson Manuke. Gizo jipya la Simba msimu huu. Anatembea ifua Bernard Morrison. Pasi ya kwenda kwenye mwendo ni Israel Patrick Mwenda. Wanasogea tena Simba. Oh, Chama! Patrick! Kwa mwamba Lusaka! Majirani hapo vipi? Hapo poa! Jezi ya Chris! Kope Mugalu ambaye hayupo umundani. Imeshapatikana na Simba. Sikia nyuki hao waside mwenda pole. Tizame Israel Patrick Mwenda. Kaiweka huku. Chama Klatos akaiweka pabaya. Hii ni juu kwa juu, mbele kwa mbele. Bao la tatu kwa Chama. La saba kwa Simba. Halikuwa na tatizo lolote, mpisha litulia. Na kwa heshima ya hat-trick kama ilivyo duniani kote, Chama Klatos Mwamba Lusaka tangu amerejea nchini ni hat-trick ya kwanza. Lakini pia ni sehemu ya magoli matatu kwenye hatua hii. Akiwa anakabithiwa Chama Klatos, imekuwa nyakati bora kwake. Lakini zimekuwa nyakati bora pia kwa Simba.